Zaidi ya urembo, uchumba na ndoa, pete inaweza kukupa maisha au kifo. Pete inaweza kukupa balaa au baraka. Pete inaweza kukuinua au kukupoteza kabisa. Ni swala tu la kucheza na nature tu, anasema Dr. Shafi the Don. Kijana mmoja huko Ghana aliokota pete na kuivaa ikangangania kwenye kidole ambacho kilianza kupukutika, huku nyama za kidole hicho zikionekana kulika. Sasa sijui kidole kilikatwa, sijui alipona, Mungu ndio anajua. Hapa kuna la kujifunza, ndio maana Dr. Shafi the Don ameamua kuja na swaga za pete ya ajabu ili elimu hii ikupishe na tabia za kuparamia usivyo vijua. Ukaja kwa katika kidole kama yule kijana wa Ghana. Inaitwa pete ya ajabu kwa sababu ukivaa hutenda maajabu. Una balala kusahau sahau hovyo kama yule mfanyakazi alisahau funguo ofisini, kumbe zipo kwenye begi. Pete hii ni jibu la usahaulifu wako. Inaitwa pete ya ajabu kwa sababu ina uwezo wa kutibu maradhi sugu, kufungua vifungo, kukupa njozi, kukusaidia kumiliki mpenzi wako anayerukaruka kama njiwa, na kukondolea presha za homa ya ini, kukongezea uelewa mkubwa kuhusu mambo mbalimbali, ukaonekana mwenye akili mbele ya watu wenye akili, kukinga na wachawi kwa maana huko kijijini kwenu wanaroga sana. Pia ina uwezo wa kukinga ugonjwa wa kupooza endapo mke akikukimbia. Haya ni maajabu tu kati ya maajabu mengi. Kabla sijaendelea kutiririka, ngoja nikusimulie usahaulifu wa yule mfanyakazi aliyetembea kilomita 10 na begi mgongoni kwenda kazini. Kufika kazini akagundua kasahau funguo za ofisi nyumbani. Akarudi nyumbani akiwa na hasira, akiacha begi kwenye mlango wa ofisi. Kufika nyumbani, kumbe kaacha funguo za nyumba ndani ya begi aliloliacha kwenye mlango wa ofisi. Aliporudi ofisini kachukua funguo, aliamua kubeba begi lenye funguo na kurudi nalo nyumbani. Alipotoa funguo za mlango wa nyumba kwenye begi lake, akakuta zile funguo za ofisini kumbe nako zipo kwenye begi pia. Watani wake wakamwambia, hayo ndio madhara ya kudanganya umri kazini. Kumbe ana balaa la kusahau. Tafuta hiyo pete ya ajabu ikupunguzie kusahau. Hivi tunaongea, umesahau ulikoiweka waleti yako? Hivi unatesekaje? Hii pete ya ajabu inayotengenezwa kwa madini ya silver na vito vingine vya dhahabu pamoja na mitishamba ya Kiafrika ni muhimu kwa kila anayejielewa. Kwa mujibu wa Shafi the Don, mtu anayejielewa ni yule anayeufahamu ukuu wa Mwafrika kwa dhati kabisa na kuishi kwa vitendo. Na yule asiyejielewa anaamini kila kitokacho kwa wazungu ndio supa na vilivyobaki vyote ni ushenzi. Yaani mwili uko Afrika na akili ziko huko kwa wazungu. Huyu ni Mwafrika aliyekatwa mkia anabaki na kovu kwa aibu yake. Shafi the Don anakwambia, pete hii imejaa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu imetengenezwa kwa dua kubwa sana. Dua ya kuangamiza maadui zako, nuksi, balaa na gundu. Gundu ni ile hali ya mtu unaandaa show ili upige pesa halafu linazuka gonjwa la mlipuko. Mikutano na maandamano vinapigwa marufuku ili tu ufencha vizuri. Yaani kuna mengi, tafuta kuyajua ili uishi salama. Unachukua mkopo unanunua kuku ili uanze ujasiri ya mali, kuku wote wanakufa kwa kideli. Hii nayo inaitwa nuksi. Kiboko yake pete ya ajabu. Itafute upone. Ukishaipata pete hii hauhitaji tena kuisomea dua. Labda kama umeichafua. Na ikitokea umeichafua, basi isome dua ya Abdeji. Isome mara 111. Hapo tayari utakuwa umeshainua. Abdeji ni jina, lakini lina maana kubwa sana, ambalo lina nguvu kubwa sana pia. Pete hii hunogesha mapenzi pia. Ukiwa nayo, jiandae kufaidi ndoa yako bwana. Kwa maana kuna watu tangu muingie kwenye ndoa ni majuto tu. Mkeo anakuona kama tumbili na wewe unamwona mkeo kama mwizi wa kuku. Sasa sijui na enjoy vipi mapenzi ya tumbiri na kuku. Unadhani ukiwa na pete hii mwenzako utamwona hivyo? Thubutu, muda wote atakuona kama malaika. Hata wewe muda wote utamwona mkeo ni mrembo kuliko wanawake wote duniani, kama mlevi anavyowaona wahudumu wote walivyo warembo pale baa. Ngoja sasa akutane naye mchana, alafu sijui ni kwa nini watu usiku ni wazuri, mchana sasa mwe. Ukipata pete hii ivue kwenye kidole inuize. Ewe pete, kwa nguvu wa malaika wa kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi,
Ninawaomba binti Maringo na binti Mipasho, ninawaomba wanipende mimi tu. Ninaomba ninapoivaa pete hii niwe kama nimewavaa hawa warembo. Kisha chukua pete yako itie ndani ya glasi, halafu isome neno bedu. Ya bedu, ya bedu, ya bedu. Mara 1000. Yasome katika maji mara 1000. Kisha itoe pete yako ivae, yale maji wachanganyie kwenye maji ya kunywa tu kawaida, halafu wapatie. Wallahi utaona ajabu ya hii pete. Haya mambo haya, wewe acha tu. Waliosema mapenzi hayana macho, walimaanisha haya. Kasheshe, wewe ni mke wa mtu, halafu jamaa unalochepuka nalo likunuie na pete hii. Itakula kwako, kwa maana mume utamuona kama kinyago fulani hivi. Wanaojifanya wagumu wakikutana na pete hii wanakuwa laini kama mkate kwenye maji. Pete hii ni msaada mkubwa kwa madereva wakiwa barabarani. Huwakinga na ajali za kutengenezwa. Madereva wananielewa. Kuna wakati wanakutana na maajabu huko utadhani ndoto za mtu aliyekula ugali na maharage usiku. Baada ya kula chakula hiki unatakiwa kwenda shamba kulima na sio kitandani kulala. Ukijifanya kwenda kulala umeshindilia vizuri ugali maharage, utaishia kuota unakimbizwa na ng'ombe, au kama ni mwanaume unaota unajifungua. Hiki chakula sio kabisa. Sema tunafanyaje sasa? Kwa maana ndio mkono wetu unapofikia. Kama wewe ni dereva mwenye wapenzi, kila kituo unachopaki gari yako ili ufike salama uendako, inabidi upate hii pete. Ila madereva nazingua sana. Sasa sikiliza mshikaji wangu dereva. Dr. Shafi The Don anasema pete hii unaweza ukaininginiza ndani ya gari lako ikawa kama kinga. Hii nadhani ni nzuri sana kwa wale wenye magari ya mkopo. Pete itazuia nuksi za gari lako kugongwa hovyo na kuibiwa vifaa vyote kama wanavyofanya wezi wa Dar es Salaam. Kuna mitaa ya Dar es Salaam kinunua gari, yani uhame. Usipohama watahamisha vitu vyote vya gari lako. Ukiamka asubuhi unakuta gari kama samaki aliyeliwa minofu yote kisha akabaki miba tu. Hii nayo ni ajali inayoweza kukuua kwa pressure. Weka pete ya ajabu, gari lako liwe salama. Kuna watu nikitaja gari la mkopo wana mind kulikweli. Na wakati siri ya mwanaume ni kukopa, madeni huongeza akili bro. Utamua deni ni pale muda wa kulipa umefika na huna hata senti 5 mfukoni. Una buku tu kwenye Pogispesa. Unavizia wateja waishe kwenye kibanda Pogispesa ili ukatoe ukiwa peke yako. Kwa maana watu wa huduma huwa wana midomo kweli kweli. Utasikia una buku hapo nikupe buku mbili. Halafu anaongea hivyo mbele ya watu. Oh, sasa mambo ya kutoa hela yamefikaje hapa? Aliyesema uzee sio mzuri hakukosea. Sio kwa kusahau huku, kichwa kikubwa macho makubwa, ila akili nukta. Hivyo ndivyo nilivyotukanwa enzi zile wakati tunasoma Kayumba. Kama biashara zinazingua, Dr. Shafi The Don anasema tumia pete hii ya ajabu kuvuta wateja. Sema hivi: ewe pete, inakuvaa katika mkono wangu wa kulia. Ninaomba niingize riziki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba nivutie wateja katika biashara zangu. Yaani lazima uuze hadi ukimbie. Pete hii ni ya ajabu kweli kweli. Wewe sema tu, ninaomba nipendwe na watu nikubalike. Na kila mtu nitakalozungumza watu wanisikilize, nitakalolifanya lionekane kwa watu ni jema, nitakalolisema kwa mtu yeyote anikubalie awe mkubwa au mdogo. Kwanza sasa hivi nimezimiliki siku zote kuanzia Jumapili mpaka Jumatatu. Baada ya kumaliza manunuzi yako wakati huo unaifusha pete yako, basi unaivaa katika kidole chochote cha mkono wa kulia. Hata kama una kesi mahakamani, pete hii inamaliza tatizo lako. Unapokwenda kwenye kesi na mtu unachukua pete yako, unaandika jina la huyo bwana kwenye karatasi kisha unasema hivi: ewe pete, ninaenda kuongea na huyu mtu, tuna kesi naye. Nahitaji ukamfunge kauli yake. Nitakachokisema mimi iwe ndio na nikubalie nitakachokitaka. Kisha kuja kunja hiyo karatasi, ipachike katikati ya pete, halafu tia pete yako mfukoni, yani usivae. Hii ina maana unapokuwa unaongea yule adui yako jitahidi kuweka mkono mahali ilipo pete kama unaibana. Na unapoongea wewe basi kuwa tu free, usiibane pete yako. Hapo lazima uone maajabu kwa vitendo. Katika utafutaji riziki, kumbuka unapokuwa umeivaa tu yenyewe pete ni mvuto tosha. Lakini siku ya Alhamis kwa mkia Ijumaa usiku, jitahidi sana kuwa unaifusha pete yako. Kama unataka iendelee kuwa na nguvu zaidi na zaidi na zaidi, anasema Dr. Shafi The Don. Pete hii inatenda kazi siku zote na wakati wowote, isipokuwa kuna wakati na wakati. Unaweza kuharibu pete hii iwapo utaivaa ukiwa na hedhi. Hautaivaa ukiwa umefanya tendo la ndoa na kuondoka zako bila ya kuoga. Hapo sasa,
au tuseme pete hii haipendi uchafu, kwa sababu pete hii haitaki kuchezewa chezewa na watoto, kwa maana itaona kama vile unaidhalilisha na yenyewe itakudhalilisha pia. Kama huhitaji kuvaa pete yako, labda umeamua kupumzika, basi chukua pete yako itie ndani ya kikopo kisha puliza manukato ya aina yoyote alafu itunze. Hapo kwenye manukato pia unatakiwa uwe makini, kwa maana kuna manukato kitumia asubuhi ukifikia jioni yanakuwa kikwapa. Hiyo sitani wale wa vitu vya bei ya chini, tunajuana. Perfume inayouzwa 600,000 wewe umeinunua 5,000 na punguzo juu. Halafu haushtuki kama muuzi wa harufu ya kikwapa? Labda kama unataka kuingia katika hedhi, basi tia katika kikopo pulizia manukato. Inshallah mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na kama bahati mbaya umeigusa ukiwa na hedhi bila ya kufahamu au kwa kufahamu lakini umesahau, basi unatakiwa uchukue pete yako uitie ndani ya maziwa kisha uitoe uitunze katika kikopo na uipulizie manukato ndani ya siku 3, inaamka upya. Shafii anamaliza somo lake kwa kutufundisha namna ya kusafisha pete ya ajabu. Anasema tumia maziwa kama huna uhakika nani aliigusa, lakini kama unayo mwenyewe haina haja ya kuisafisha na maziwa. Na kama bahati mbaya pete yako imeshikwa labda katika hedhi au aidha umeishika ukiwa unafanya tendo la ndoa kwa bahati mbaya, ukiigusa, basi unatakiwa uilaze kwenye maziwa. Asubuhi sana ndipo uichukue, uifushe udi wenye manukato au ubani, ndipo uivae tena. Hapo utakuwa umeshaizimua. Ukitenda tendo la ndoa kwa makusudi ukaishika pete hiyo inaweza kukutafuna. Alafu unapokuwa na pete hii hauna haja ya kuvaa pete ya nyota yako, kwa maana hii inamiliki nyota zote. Angalizo, pete hii usipende kumuonyeshia mtu kidole. Ukimuonyeshia mtu kidole hicho unaweza ukampa madhara makubwa. Itumie vizuri, usiumize watu. Mtafute Dr. Shafi the Don akwambie mengi mengi mengine, au unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 007575. Pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafinaze.